action. Oi, oi, alô. Naitwa Dero wa Dandora. Ndio nafala jo dando na Crocs na kakinyasa jua ni mimi. Sinaanga pesa na simu, sawa? Leo jo niko na Geto Champs. Ndio ngoma inacheza jo ni yangu. Bana ase ni se wase ngori ngori ngori. Karibuni jo kwa Dero wa Dandora jo. Bana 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 jo. Bala bala bala, hiyo ni ngoma yao jo big team saa hii inaitwa Dandora City, check it out iko kwa channel ya Left K Wiz. Left ina ni L E F T E E alafu tena K Wiz K A Y W I Z, si ndio? Bala bana hapa leo jo kwa stage niko na Geto Champs, wasanii wa bigi Dandora to the world, mnajua tu Dandora ni hip hop city, si ndio? Bana bana, mimi tu wenyewe Dandora tunapiga nga shughuli kwanza iko haraka, si ndio? Bana jo Geto Champs, Geto Champs iko na nani na nani? Geto Champs, Geto Champs kuna Nick Champ, kuna Trippy Kid, Trippy Kid na iko na Chulu. Oh ah, mnafanga wasanii watatu. Wasanii watatu. Mmoja sasa yuko hapo shughuli tu zake. Bana bana sasa hivi mwaka muhimu. Bado tuko na CEO wetu pia kwa shughuli zake. Lazima atafutie familia, unaelewa? Bana bana. Lakini hiyo bado ni moyo wangu basi. CEO. Anaitanga katelo wa dim cheese pale. Yeye mse ni ngori ni mfani. Next on feature kuna wasi wa garbage pale. Jo nionyeshe venezi streets to hustle jo ni Dandora to the world house hiyo, si ndio? Boom bana bana. So si hadi utajua hao leo sijui hao na Nick Champ ni nani nani na nani. Nick Champ ni mimi peke yangu. Ni wewe peke yako? Sasa Nick Champ du nini kwa kwa Nick Champ tu ni rapper tu mwenye anajaribu kutoa feeling zake tu. Yaani design yani unaona ngoma zetu hatukuangi tu za rap zote. Ngoma zetu tunapiganga tukitoa maisha ya ghetto, design tumeishi, unaona? Sisi tumezaliwa huku, tumegura huku. Kusoma tu ndio tujasoma huku, lakini bado tuko tu huku. Yenye ukweli kweli. Baada ya sasa ni wasee fire. Nick Champ hapa, acha tuende kwa ndugu yangu hapa. Ndugu yangu Trippy Kid bana, huyu ni multi talented, acha tu aji introduce ni simpigie parapanda. Trippy Kid bana. Oh yeah, Trippy Kid hapa representing Geto Champs. Trippy Kid ni kijana tu mdogo, kijana multi talented, super rapper, super poet, super hype man, super dancer, super singer, bado mimi ni songwriter. Yeah, nimesikia hapo kwa super poet eh. Hapo tunakuja baadaye. So Geto Champs na kabla nisahau bado nacheza kawinga. Pale kwele bado kandana tunapiga si ati piga. Messi mistari squeeze, si Messi. Baadaye anaitwa Messi wa mistari. Pia alikuwa ngori ball. Ustaz. Hapo japea demi yote ball. Sisi bado tunafocus. Oh, bana bana. Sajo mlipata naje? Mtupedio historia yenu, mahali mlipatania jo. Hai crew tumegrow tu pamoja. Ni maboyz mmegrow pamoja. Tu pamoja tu sio. Sasa mlijua aje mse ako na talent, mko na talent ya kudapi? Kura tulianza kaka comedy. Comedy. Baada sasa ni wengi kwanza na comedy. Kura tulianza kaka comedy. Tulianza kura tulianza tukio form 1 hapo ma freestyle ma cypher cypher kwa nyuma hapo tukijinora unasikia after hiyo ndio tuko na yeye the next step
release ngoma moja tuone bali tumefika. Na watu wakakubali. Na watu wakakubali ndio hiyo design tu. Tulimwokio design. Eh, iko fine. But then naona mnaenda fast ya kinini. Shukrani. Bana jo mwendelea jo hivi msiluzo. Unajua kuna wasanii wengine jo wala kitambo. Na dai tu kwa stress hivi jo alila wengine hadi wanalea sai jo msigiva kuna usanii tuwezi unajua tukikama kuja pamoja naweza enda fast ndio ni support tu alafu tunaenda tu fit bala tu yenu tu mafans kweli jo mnapiga sema support mbaya ni support tu ndora tu dal ndio ndio hip hop city the real hatutoki kwa mabola tunatoka place hip hop ilitoka kae bola sema kitu jo oya. Bala bala sahi jo siadu cha utichangamshe jonaka nimesikia unapiga poet isikuwe jo ni kelele tebu tupigie verse moja hii si kelele mwenye mesikia jo mimi ni multi talented hapo super rapper super poet so pande yangu ya poetry mistari mbili tatu ama bala bana mzuri sana kusaka so niliaga matiti ya mama right when I was a kid nikaanza ugali nyama na still that same kid. Mazuri moyo nilihata but ya Brooks nikapata down near the line kio miaka 5. Ndio nilihata nyayo era but nidunda kibaki era wakati politics zilikuwa zimechacha. Kuna difference gani ya Prezo na MP? Si wote ni mapolitician except that Prezo yuko top. That makes the difference. Yeah, wananisho kuna umbo pet na umbo mwitu. Although where's the difference? Si wote atabaki tu kuwa mbwa. Down near the line wakati mlami aliland Kenya kati colonize Buda Kenyatta alikuwa prison moja akishua ndipo huru akazaliwa akaitwa Kenyatta. Nina Grace Kibogo na mavijana akishanda, mabisto wa batishi boya na mada karada mtaani ama mambango atakushanda. Mtoto wa ghetto mjanja sana kwa sababu huwezi mdanganya. Kumshoti business ni arifu utakuna mngora kustangozaliwa amekaa kijua business blainer sauti ya matoka kwake ishakuwa instrumental kusikia mtu amemada kwake ishakuwa anthem pingu kwake ishakuwa gambling na Land Cruiser ishakuwa car school bus uwezi mletea noma kozi amepitia noma noma that there's no man anaweza mstua na noma big up noma wewe miadi sina msejo amebaya sikia oya stupidi hizi poetry zako sio naweza pata. For now, siwezi sema ati mtazipata ati kwa comedy yote, but tunaweza ni follow pale kwa social media, labda tunaweza bonga. Naandikanga kila kitu, naandikanga kuhusu life story, naandika kuhusu marriage. Baadhi wacha ni mkatize katikati, umse hadi nimekumbuka. Kuna, sini wase tumegrow na mradi, sijika mnajua mradi. Compassion International. Compassion, K-U-9-10, minu ya tuwa. Sao mse ajua mwaisha stage moja na Mufasa, sujui kama najua Mufasa the poet. Na mjua. Poet mwingine ngori mbana, hundi alitake the stage bana. Wacha tu wacha niseme. Check your clip YouTube na niambia, sujui kama hiko. Hini ghetto champs. Hini niambia jo, cinema champs. Hini niambia jo ni ukweli, tulishia stage moja na Mufasa the poet. Tulikuwa na Atom Poets. Na tulikuwa bado na shoti baba bana adio shoti baadaye amegropia na mradi na watu walikubali so support the champs music subscribe hapo tu get to champs pale YouTube kweli kweli wala jipa jo piga support oya nick champ msemaji bala jo wewe ndio unakuanga na mgrumo ya hii group saa zingine wasio na kusikiza sana si ndio mimi sijui kama wananisikiza sana mimi nakwambia kaa fan. Bana ngoma yako inasikizwa. Umesikia mstari yako kwa Dandora City. Ni mstari moto, si ndio? By the speaking of Dandora City, hiyo ngoma. Hebu tubuzishie tu kidogo before tupate ile crew yote mbogi yote. Tubuzishie tu venye. Hiyo ngoma venye mlikama tu na. Mlikama tu venye ni ndugu yangu kijana anaitwa Lift, yeye ndio mwenye ngoma. Bana. Alitulink up tu. Alinilink up kwanza mimi. Niambia tu kuna kazi tunafaa tunafanya. Kweli kweli. Yeye huyo ni ndugu yangu. Mimi si nikaenda nikasikiza ngoma. Nikaona ni mambo mbaya, ni mambo mbaya. Hai. Mimi labda niweke verse. Nikaweka na nikasema mmeikubali na mimi nikashukuru. Kweli kweli. Dandora to the world. Siatini. So naimbanga hii ngoma yenu mnaweza iko categorize kwa nini ngoma type gani ngoma zenye muimba
amuimba ngoma type gani? Labda mnaimba ngamini. Sisi tuna media sana kwa trap, trap. Trap ni part of hip hop. Hip hop. Na hiyo ni hip hop. Na kuanga danda hivi. Hip hop city. Trap tuna trap. Try Nike to suru runda di kare. Wazimu peleka madhare kao bongi story ya dobu da ni usare. Wasare, kasi do sare. Ndio ndio amesema ndio dandara tunapenda pesa si ati ni oya ni champ ndio tupige mstari yako jo anyasi ndio one huu ni kwetu ndio ni ngori tunataka mstari bana tunataka mstari tu cha mimi leo ni nipigie kamrembo hapo kwenye kanani angalia hapo ndio hapo ndio kanalia kana smile na uko na shebebe shebebe afikia sikupigi sana unajua pale tu patana asiringi asimbia na usiambie watu mtapatana mtaa the best thing for life nile denili kuget kwa lengo le mahito limeshusuzi kuget na thanks sana God kunifanya tu ni make it urembo niliopewa kijaribu hawezi make it apart kukufia mimi usafa sana pia mahita kunipiga na nomeza kaisia mapenzi kumachia nikakanka fikiria umbali tumetoka nikama bala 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 so wase jo jani final words jo tu tunashare tu social media handles zenyu mahali wase wanaweza pata ngoma and stuff si ndio bana bana tupeni tumkimaliza na mrepresent chulo huyo msemenyu mwenye yuko chulo champ hapo chulo champ pinches pati chulo hapo social media zake tu mimi ni champ wote tu Zaki niko hapo yeye the trippy kid on Facebook that's THEEPY KHED Instagram ni trippy_kid that's TRIPPY_KHED bala bala Nafisi sao gero champs hapo YouTube gero champs hapo YouTube gero champs hapo Instagram na tu follow hapo ndio tuleta hapa leo tunajaribu juu chini joke wa soul bro unajua tu dandora ni tough si ati ni news unajuanga pigani teaser hizi pigani teaser na tumeamua tu tupotelee kwa usanii ma reform baadaye natafuta wasika hawa piga tu isha yenyewe najua tukikuja pamoja tunaweza sell au sio tuko nini bana bana jose sijui kama mna ngoma zingine mnaweza tutugusia tutekiteke na breath bana tumalizia cheza mavela tugusishie mavela bana cheza mavela bana bana DJ the bluetooth device cheza mavela Oya, ni genge don like genge don machua. Gani genge? Chai genge don machua kwa hapo YouTube bado unaweza isikiliza. Audio ni kwa mavela video drop ni suru song. Wa yosele. Ka. Kijana na pesa bila kushika bunde nataka mapesa sare kujiku na kuni. Nipsi correct zinangoja tu kuspeed na si shit tuna spread. Ni ganji tuna spread. Hapana afande kunikamata niko mavela mamoshi kwa kichwa bana na kamsu paka zidi kunipa pasa kati maloko kijana ni mbaumba. Kuzibishana na mimi mchezo wa kikamare mtaani jina kubwa mimi hatare tare tu to the one gero champs to comment na mistari tunatoa za peni za kifade. Tuko juu waliko itabidi wasari Atingios kamejipa juu ya mistari kali Kanalia nicheze ninunuwe makali Naka show me friend na kuspoil my dad Nakateka matembe kana bleki kakibutu kakiasi ni mamoshi moshi na hiyo night yote Inalala ndani samahani my girl Nuche za Europa niko mavela vela niko mamoshi Nipata mamijani ni mamoshi Wea dero dandara make sure bana ume subscribe bana DJ ongeza volume nitakufuta kazi yo usimvute oya jo subscribe jo like acha comment jo na acha link yao si hapo kwa YouTube si ndio mchekio wa channel yao venye iko na achia na hii link ya mavela sikize hiyo ngoma bega bega to address bega to address bega na bala mbele hadi ma producer asi mnaweza ataja pia tukimalizia bega tukimalizia malizia bega producer sipijai behind the project kitu mwananchi hapo tudonge record si ni watu donge record haya it's a rap bana mavela vela niko mamoshi ukinipata makijani ni mamoshi sema vela vela niko mamoshi ukinipata makijani ni mamoshi
Kwenye base ni aduta na mamboko kasaba na makrom zimejaa tunadaitu kukata magalde moko area wanadaitu banana piga pondi imenona iliyetu ana kidnik na gani na kulola kwa kona kuna ngeusa kwa area anadaiku kuona amepiga masachi hii piga na nageba kamchio mmoja kwanza tampeleka na rada mtaani kuna so tunadaiku chachisha na waroro wanahaga wanadaiku rombos na mambicho ze ivan tunadaitu ivan kendeleza hata zero zimeshika kidigea morning hours na ra usha na piga swala nikisikiza bodi rula swala si mama anapiga moja jo balanda shida ujanja ni nayo ni shoto I tell to be keep na your boss na ikin kasa dam na kobudi ni flow wanalia ulala na kotenje ni na main hadi fontela ridi na madaiva sadi Nairobi yeah. Bana bana dero atandora dandora to the world bana ikadogi kangu jo bala bala ni madugu zangu jo mimi mbele tulipata lakini ni yeye apeo sio mbele to the world mimi na tumeli yao ita dero atandora jo everywhere sipo Twitter kila mahali niko Bosco askupi skupi ukinipata makijani ni mambo mapela bela ni kumamo Hey, doji na kapushikisha jaba. Hivi ya nuta. Hivi jimela, sindio? Hizi tatumili yampa ya bado. Bana, nuta dandora usi. Nikisema nita kutuara na doji, ujua ni ukweli. Bade, next niko na kina CEO. Wacha jo, it's a rap, it's a rap, it's a rap. Big chap! Chum sako, chum sai iko. Hoya CEO, si utoke hapa, nani jo tu. Siyako shughuli si ametokea tu saa hii mimi nimesema Inga siri yo dandora Siyo siri sinoko Oso Tebu sehu wewe